Mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili za KTN leo. Mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji mwenzangu kupitia lugha ya ishara ni Damian Evans. Jioni hii mtazamaji, tunaarifiwa kwamba uchunguzi wa maafisa wa DCI umethibitisha kwamba alama za vidole ambazo zimeweza kuchukuliwa ni za marehemu Rita Waeni, msichana ambaye aliuawa katika mtaa wa Roysambu kule Kasarani weekend iliyopita. Hii ni baada ya familia ya msichana huyo ambaye alipatikana ameuawa kinyama kuvunja kimya chao na kuweza kuzungumza. Familia ya Rita Waeni Mwendo imethibitisha kuwa mtekaji nyara aliitisha kikombozi cha shilingi nusu milioni ili kumwachilia huru. Baadaye Waeni ambaye alikuwa na umri wa miaka 20 aliuawa, taarifa ambayo familia walitumia kuripoti katika kituo cha polisi cha Kasarani. Siku nne baada ya mauaji ya kikatili Roysambu, familia ya Rita Waeni Mwendo imetoa taarifa namna mwana wao alivyoangamizwa kikatili. Mwanafunzi wa mwaka wa nne katika chuo kikuu cha JKUAT alikuwa akiishi na shangazi yake mtaa wa Roysambu alipotaka kumuona rafiki yake Jumamosi, ila mida ya saa 11 hivi Jumapili babake akapata ujumbe kupitia simu kuwa alihitaji kupeana kikombozi cha shilingi 1500 pesa taslim katika kipindi cha saa 24. Mara moja wakawasilisha taarifa kituo cha polisi kitengo cha DCI. Familia yake Rita haikuwa na uwezo wa kupata pesa zilizoitishwa. Rita akauawa Jumapili ambapo walitambua kiwiliwili cha mwana wao ukiwa umekata katwa vipande, kichwa chake kisijulikane kilipo hadi sasa. Familia kupitia msemaji wao Diana Waeni imevitaka vyombo vya habari kusalia tuli huku vidole vya marehemu vikichunguzwa ili kubaini uhalisia na kumtambua marehemu. Haya ya kijiri, mwili mwingine wa mwanamke umepatikana eneo la Thika Ruiru na uchunguzi umeanzishwa. Ode Francis, KTN News, Nairobi. Mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie na wenzake 30 wanaoshukiwa kuhusika na vifo 429 vya Shakahola.